ukisikia ni harusi tufurahi. Mana sio rahisi kumpata, vigezo huwa ni vingi kukubali. Mara mfupi mweusi simtaki, wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndio huyu hapa leo, namtambulisha kwenu. Uko singo? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni, mzuri twaendana. Uko singo? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana. Je, uko singo? Hapana, uko singo? Yuko wapi? Kishampata wake. Yuko wapi tujue? Uoni faendana.